Sasa mimi nimeangalia ndugu zangu wachungaji wa taifa la Kenya wanabishana, wanatukanana. Nilikuwa nimeongea miezi sita iliyopita, ama mkienda pale kwa YouTube mtayapata. Nikasema wachungaji wengine wanaamini kama hawachasema. Unajua tuna shida. Wewe peke yako huwezi kuokoa hii dunia. Mwokozi alikuanga ni mmoja, anaitwa Yesu. Sisi wengine ni vyombo vya kutumika. Na peke yako huwezi ukabadilisha hii dunia useme Yesu amenipea dunia nzima. Kama wewe peke yako amekupea dunia nzima, sisi nani ametupea? Sisi tumepewa nini? Hakuna mchungaji wa dunia nzima. Unaweza kuwa kiwango chako cha kuhubiri ni cha kimataifa, lakini hiyo haimaanishi ati wengine tuna atu exist, wewe tu ndio una exist. Na uwezi ukafikiria ati Mungu siku zote amekuwa akikungojea wewe peke yako ndio aanze kuokoa dunia, na siku utakufa ataacha kuokoa dunia, ama dunia itakuwa half saved. Shida ambayo iko kwa hii dunia siku hizi ni watu wamekosa kutumia akili. Unapata pesa kidogo na watu wachache kwa mkutano, unaona sasa you have conquered the world. Hapana. Hata wengine wamekuja kwa huo mkutano, wengine wametumwa wajaribu kupunguza hiyo upako iko ndani yako ndio ukufe haraka. Hata wewe unafikiria niko na maelfu ya watu. Hapana, tumeona maelfu. We are not campaigning that people should not see thousands. Watu wengine wamekuja wale Mungu analetanga. Kwa sababu siku yako ya kuondoka itafika na lazima watu hao ndio watatumika kupunguza kidogo. Sasa mimi nimeangalia nikasema wachungaji, huyu ni wa shetani, huyu ni wa Yesu. Asa, nani alikupa nafasi ya kusema ni nani wa shetani, ni nani wa Yesu? Wewe unataka kutuambia uliitwa na Mungu, tambue ni nani wa Yesu, nani wa shetani, ama uliitwa uhubiri Kristo? Lazima tuelewe our mandate and our responsibility. There is no minister of the gospel that is charged with the responsibility of charging others. It is not a biblical responsibility. It's not a mandate. Our duty is to explain the revelation we were given and to consider preaching the truth, that which we consider to be the truth. Praise God. Siku moja wanafunzi wa Yesu kwa kitabu cha Luka 9:49, wanafunzi wa Yesu walienda wakakutana na watu wengine ambao pia wanahubiri. Wakarudi kwa Yesu wakampatia report, wakamwambia tulikutana na watu wengine walikuwa wanajaribu kuhubiri kama sisi na kufukuza mapepo kama sisi, tukajaribu kuwanyamazisha. Wakifurahi wakafikiri kwamba wameletea Yesu ripoti nzuri. Yesu akawaambia, yeyote ambaye yuko upande wetu hayuko kinyume chetu, na msijaribu kuwakataza au kuwanyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Yesu mwenyewe anasema watu wote waache wahubiri, wewe umetokea wapi? Wewe umetokea wapi? Na kutoka mbinguni mtu ambaye ametokea pale ni mmoja, ni Yesu. Na ameleta ripoti, amesema watu wote waache wahubiri. Sasa wewe ambaye unasema huyu asihubiri, huyu asihubiri, huyu nilimkataza, huyu who are you? Umewahi ona mtu akichanganyikiwa anaweza chukua Biblia aanze kuhubiri? Umewahi kukutana na wazimu ambaye anahubiri? Kwa hiyo watu wengine mnaona kwa social media wachukulie hivyo. Wengine wameruka na akili, wengine ni wazimu. Shida nyingi inatokea kwa hii dunia. Mtu anaweza changanyikiwa hata kutoka kwa nyumba, mke wake anaweza kuwa amemsumbua. Kwa kikisi tunasema ocha kuikirilia. So unaweza kuwa unafuata mtu unafikiria anaongea ukweli, kumbe shida iko kwa nyumba kubwa. Wengine wana shida ya pesa. Sasa mtu amechanganyikiwa na stress. Sasa sisi tunaassume ni pastor anaongea, kumbe mtu anahitaji medical attention. Kwa sababu hii dunia nobody is immune from problems. Matatizo yanapata kila mtu. Unaweza onekana uko sawa leo, kumbe kesho hauko sawa. Na unaweza onekana leo uko na Mungu, kumbe kesho Mungu amekuacha. Na huku wewe unafikiria uko na Mungu. Chuki kitazama kidogo, unaongea kwa ndimi kidogo, unaona? Unafikiria ndio hiyo. Kumbe Mungu aliondoka kitambo. Samsoni hakujua kwamba Yesu ameondoka ndani yake. Alifikiri ni kawaida atachukua ngumi akanyaga kwa Filisti, lakini haikuwezekana.
Kwa hiyo hata ninyi watoto wangu mnapoangalia kwenye mitandao, yule pastor unaona leo anakuhubiri mpaka roho ikaguswa, anaweza kuwa sio yeye kesho, kwa sababu ya yale ambayo amepitia, mengine yamemdisconnect, hayuko kwa ule upako wa jana. You know, ukweli ndio uko constant. Wasema ukweli hawatakuwa constant, kwa sababu maisha huenda yakibadilika, hali huenda ikibadilika. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu leo, kesho hali ya maisha ikambadilisha, ama akawindwa, akawindika. Kwa hiyo leo, na mimi naambia tu wa Kristo, ni vizuri kujua ukweli ndio utakutia huru. Wasema ukweli ndio tupo, lakini hali yetu haiwezi kuwa constant. Ndio maana unaweza ukamwona mchungaji mmoja leo amemsikia Mungu vizuri, lakini ifike mahali ile sauti ya Mungu ikampotelea. Ndio maana ukiangalia wachungaji wengine unakuta mtu anahubiri watu maelfu, mapepo wanaenda, miujiza inafanyika, watu wanatoka kwa wheelchair, baada ya miaka miwili anaisikia sauti ya Mungu ambayo sio hiyo. Unamuona amesimama maybe uraisi, network inakatika. Hata mimi unaweza nipata kesho niko hapa ati nataka governor. Ati nimesikia Mungu. Na kumbe Mungu alikuwa ananiambia niombe magavana, na kwa sababu nilikuwa na issue ya nyumbani nikasikia Mungu ameniambia nataka uwe governor. So sasa nikianza kuwa governor, hata watu wengine wakiniambia Mungu achasema uwe governor, sitasikia. Nitakuwa nimeconvince kwamba nilisikia sauti na sisikii sauti za watu wengine, maana mimi niko top. Na hapo hapo ndio network ya Mungu itakatika kwa maisha yangu. Unasikia Mungu anasema nataka uombe presidency. Unasikia amesema nataka uombe. Ndio maana Yesu alisema kila mtu ambaye ameokoka awe very careful how you hear. You must be very careful how you hear. Kama Mungu amesema ombea presidency, usikie vizuri. Alisema omba u president ama ombea president. Kwa kuhubiri Yesu, Paulo anasema kwa Wafilipi 1:18 na 19 hapo, anasema bora Yesu ahubiriwe. Wafilipi 1:18 inasema, Biblia inasema, but what does it matter? The important thing is that in every way, whether from false motives or true. Unasikia? The important thing, sema important. Important thing, whether from false motives or true, Christ is preached. Kuna watu wanahubiri kwa uongo na nia mbaya, kuna watu wanahubiri na nia nzuri. Kuna watu hawajali hata mambo yao. Tunasema kwamba tusiuse vitu za upako. Utakuta mtu amekuja hapa Kisii tena kesho, anauza handkerchief, anauza maji, na mtanunua. Salimia mtacha mwenzako, mwambie customer ngaki. But I five. Ah, watu ni makustomer. Kwa uongo. Nini mtanunua? I know you will buy. Hata leo vile mmekaa hapa, kuna watu wamenunua upako. Upako haununuliwi. Kuna mtu anaitwa Simeon, aliona Petro akifanya miujiza, wakiwekea watu mikono na mambo yanafanyika. Akaenda kupeana pesa anunue. Aliambiwa apatikane kusimu. Don't merchandise. They must be free. Now, verse 15. It is true that some preach Christ out of envy and rivalry. Kupingana, huyu ni prophet mdogo, huyu ni prophet mkubwa. But others out of goodwill. Verse 16. The latter do so in love, knowing that I am put here for the defense of the gospel. The former preach Christ out of selfish ambition, not sincerely, supposing that they can stir up trouble for me while I am in chains. But what does it matter? The important thing is that in every way, whether from false motives or true, Christ is preached. Hapo ndio nataka uelewe. Whether from false motives. Kwa hiyo kuna watu wanahubiri na nia ya uongo. Na nia ya uongo. Wengine wanajua kwamba wanahubiri na nia ya uongo, wengine hawajui. Wengine wanafuata mababa zao wa kiroho. Baba akisema kila mtu atembee bila suruali, watatembea bila suruali. Baba akisema Roho Mtakatifu anataka atembea, kina mama toa chupi, mtatoa. Unaambiwa kwamba bendera ya Yesu ni chupi. Wamama wote wanatoa chupi kanisani, wanainua bendera ya Yesu. Mtainua anything.
Are we communicating? Kuna mahali mnashika vizuri. Tafadhali katika maisha haya, wewe pia Mungu anataka uchukue responsibility. Usitufuate tu. Uchukue responsibility kama watu wa Perea. Baada tumekufundisha, unarudi unakaa, unapitia maandiko. Ujue, maana Roho Mtakatifu hakai ndani yangu, yuko ndani ya kila mmoja wetu. Anakuonyesha kwa sababu ya usalama wako wa kiroho. Watu wengine wakati pastor ameanguka pia wao wanaanguka. Lakini unakuta kuna wengine wamesimama. Lakini mara nyingi katika Ukristo unakuta watu wanaoanguka ni wengi kuliko wachungaji. Watu wanaoanguka kwa Ukristo ni wengi. Unakuta mchungaji bado amesimama miaka 10, lakini watu wengine wanaendelea kuanguka kwa sababu mafundisho ya uongo yanatembea kwa dunia kwa haraka kuliko mafundisho ya ukweli. Na false motive, wale wanaohubiri kwa false motive ni wengi. Hata miaka ya Paulo alikuwa peke yake akiwa na goodwill. Nia nzuri, alikuwa Paulo peke yake. Lakini watu wengine wote, wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanahubiri kwa kumpinga Paulo. Na wale wahubiri wengine wote walikuwa wanahubiri kwa kujitakia akina Simeon ili wapate network ya kifedha. Kwa hiyo watu hao wako kwa hii dunia na utawakuta. Wako kwa hii dunia na hapa Kenya wapo pia. Lakini Paulo anasema bottom line, bora Kristo anahubiriwa. Sasa ni jukumu lako kama Mkristo kujua kwamba huyu anayenihubiri anahubiri kwa upendo. Kuna mahali ninahurumianga watu, wewe unapoteza time. Kwa sababu kama tungekuwa tunaisha, tungekuwa tumeisha. Tumepingwa from day one. Mwaka huu ni miaka 10 na tunaendelea. Nimeendelea kuangalia, nilifanya mkutano wangu wa kwanza wa miujiza 2013. Nimewekea jana usiku kwa YouTube. Unaweza angalia vile nilikuwa ninaonekana. Na nilifanya mkutano wangu ambao ulipingwa sana kuliko sasa. Najua sasa nimekomaa, watu wanajua I don't care kama mtu kazi yake ni kunihubiri, I have no problem. Bora ninajua ni Kristo ako ndani yangu, kwa hiyo mtu akiongea pale yangu mahali pia atakuwa ameniwasilisha pale kama mwakilishi wa Kristo. Which is a good thing. Siku zile za nyuma nilikuwa ninaumia sana wakiongea, nilikuwa naambia advocate wachoke kila wakati, bali ikire lirube. nilikuwa ninakasirika sana. Siku hizi wakiniongea mahali, ninajua nimekuwa barua nzema inasomeka. Hiyo 2013 niliangalia mkutano nilifanya, ulipingwa kila mahali. Baka kulikuwa na mtu alikuwa kwa radio, wakanisambulia kwa kila radio mikutano isifanyike. Mikutano yangu ya nyuma ilikuwa inapingwa sana. Na huo mkutano ulifaulu sana. Watu walichaa tenti mbili, watu kama muliona sile tenti. Pia Yesu makofi. Nikaendelea kupingwa, wakachaa tenti tano. 2015 tenti 20. 2018 tuliweka 1052 tents. Na mwaka huu naona tutaweka hata 100. Ile upinzani inaleta sifa na utukufu kwa Yesu kama sisi tumesimama imara. Haleluya. Kumbe wakati unapingwa na hauna makosa ni kutengenezwa, unatengenezwa, ni kubarikiwa, unabarikiwa. Najua kwa nini amchamshangilia Yesu, ni kwa sababu nisijasema ati mbarikiwe. Ni kubarikiwa. Kama hauna makosa, wewe tembea, enda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo. Kama 2013 siku funga kanisa. 2013 hiyo nikipingwa, hata kanisa yenyewe haikuwa registered. Ni kwanza nilikuwa nimeanza. Ndio watu wote wale wa dini, wale rivalry, wale ndugu wa kupinga wengine walikuja na makamera. Ndio nakwambia watu wanahubiri kwa nia tofauti. Mimi ningeambia wa Kenya na ndugu zangu wa Kenya na wachungaji, hakuna aliyekuepo wakati mwingine anaitwa. Na ni vizuri tuheshimiane. Kwa sababu haukuwa huko nikiitwa. Na tuwe na hekima kidogo, tusianze kuongea mambo ya watu wengine kana kwamba hakuna sheria. Na mimi nafikiri wachungaji, badala ya kuombeana mapaya na kulaumiana, tuombeane tu mazuri. Kila mtu afanye kazi yake kwa wakati wake. Maana mtu akimaliza kazi yake kwa kisasi chake ataondoka. Hakuna mchungaji permanent. Billy Graham awapo,
Watu waliokuwepo mapema mliwasikia akina Leonard Bonge, na hakuna mtu kwa hii dunia wanasema ati watu wamekuwa wengi kwa mtu fulani. Ukiangalia idadi imeandikwa ni 30,000, 50,000. Hapa ni hapa Kenya ne, ati mkutano ulikuwa umeshona. My friend, what are you talking? Hii mikutano mnaongea ati ilikuwa imeshona, haitafikia hata makanisa mengine kila Jumapili. Hii Murwabe ho, watu walikuja uwanja wa Kisii Primary. Alafu ninaangalia ile mnasema hao watu mnaona wamejaa kwa mkutano wa Murwabe ni sawa na wale wanaotoa maisha yao kila Jumapili kwa Adeboy. We are too proud for small success. We are too proud for small success. Unajua tunamsifu Mungu kwa kile kiwango tuko na mahali ametufikisha. Ile ninawaomba siku zote mruhusu akili iende saidi ya mahali umefika. Huu shuhuda tunatoa hapa, hiyo nyumba ambayo umeshindwa kumaliza imekwama, hiyo pei ya hiyo nyumba ni sawa na ya geti ya mtu mwingine. Hii mentality ya vitu vidogo vidogo ndio inatusumbua, na nafikiri ndio inasumbua wachungaji wa Kikenya. Na mimi nimewaelezea bottom line katika shughuli za kuombewa na kuomba. Usijaribu kuchihusisha na watu wanaousa upako. Hiyo nayo nitawaambia bila kuogopa. Wanaweza kuonekana wakubwa na wanaweza kuonekana wanafanya miujiza mikubwa, lakini kama wanahusika katika kuusa upako au chochote cha upako, ujitenge nao.